Siongee kwa sauti kubwa bana. Kwa nini ni mgonjo bro? Wewe ni mwanaume bana. Unajua mwanaume anaongeanga kwa bidii bana. Atunataka? Unisaidia kunywa maji ya kunywa. Oh, unataka maji ya kunywa. Maana sasa hivi huyu kijana maji ya kunywa. Ni maji tu nataka kunywa. Eh? Unaitwa nani? Fidel. Unaitwa? Fidel. Fidel. Na umekula nini kutoka asubuhi bro? Amekupea maji ndio hiyo. Fidel, Fidel anasema amekunywa kutoka asubuhi hajakula kitu. Na sasa unakunywa maji tu Fidel shule. Fidel. Fidel kuja. Kuja nataka nikubaya food. Leo ungependa kula nini? Eh? Ungependa kula nini? Sema tu kitu unataka kula. Hii ni hoteli kubwa, sema tu. Na umenipata hapa. Unajua nimekuona ukiwa umesimama hapa nikaona uko stranded. Unasema unataka kula nini? Like hebu niambie tu kitu yenye unatamani ngikula unasema ah. Yaani siku moja nikipata pesa lazima nitakulea kitu. Nini hiyo? Nataka kununulia, niko serious. Ama una njaa? Unasikia njaa? Nini unatamani kula? Ongea. Kama ni kuku, kama ni nyama ya mbuzi, you know, kama ni samaki. Sema nataka nilipe hapa. Nataka nilipe saa hii. Samaki. Ukuletea samaki na ugali ama na mchele. Unataka nini? Ugali. Cheki. Kwa hiyo bill chenye mnanipea mimi pia mpe kama yeye. Sawa? Ile tu vile nimeorder hiyo samaki. Hata mimi nilikuwa nimeorder samaki by the way. Kwa nini pia unapenda samaki kama mimi? Eh? Ukikula samaki una feeling fiti sana. Na mbona uko shule? Nilimaliza grade 8 na pesa ndio iko kwa. Na wazazi wako wapi kwani? Wazazi ni kwa Bungoma. Niko Ushago. Yes. Awanga kupeleka shule kwani? Pesa ndio hakuna. Na mimi naweza kupeleka shule. Unaweza taka kusema mama wewe tu uliamua mzee. Bila tu nimefika grade 8 ni hivyo. Au unaweza taka nikupeleka chuo. Niapo tu. Ah sawa, kuja uketa hapo kule. Mtu enda uketa hapo kwa meza. Eh? Utaka kuna oh na kuna ni wapi? Aenda unao basi. Wacha ngare tu mzuri kabisa. Sasa kutoka leo mimi ni ndugu yako. Mimi naitwa Dan. Leo nataka tu wacha tu mikono ingare kabisa. Weka sabuni. Acha nikuweke sabuni kutumia hiyo. Sitting in another place. Ah, I think you go for him, see? Ah, sir. You turn to go on a tour, Leok. Fidel, could you get up? Come sit here, bro. Tukiingoja food, sawa? Tukisubiri food. Leo ni siku yako bana. Ukule ushibe. Na ukunywe maji na soda. Ama unataka juice? Juice ama maji ama soda? A maji ushakunywa, juice ama soda? Eh? Yeyote tu. Aya. Sasa hiyo ni juisi yako tu ukingoja fish, sawa? Ah, chukua ndio hii. Changamkia hapo, sawa? Yako ndio hiyo, mpe kwanza. Aha. Alafu mpe na ugali. Yapi mboga ya kienyeji iko sio? Alafu sasa hiyo mboga ya kienyeji. Unakulanga hii bro. Ah, sasa chukua ugali hapo, songesha hapo. Songesha tu polepole. Fidel. Fidel nataka ufurahie bana. Sawa. Fidel, Fidel home ni wapi? Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni Alego. Eh? Alego. Aero. Alego. Alego. Alego irwa. Ushago. Alego ni Kisumu. Hapana. Homa Bay. Siaya. Oh, Siaya. Chukua ugali weka hapo. Alego alikole na. Na ulifikaje huko Bungoma? Baba wangu ndiye alinileta huko.
basi kula. Wacha tuombe. Baba, tunaomba hiki chakula ukakibariki kabla hatujakikula, kikabarikiwe na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haya kula sawa? Yes. Changamuka bro. Amen, amen, amen. So wakati wote nikitembea Bungoma nitakuwa nakutafuta. Sasa nitakuwa nakupata wapi? Mimi nakuja hapa kwa garage. Unakwangu wapi hapa? Hapa kwa garage. Unakwangu hapo kwa garage tu hapo. Yes. Hapo ndio unatulianga sana. Yes. So nikuja hapa tu nakupata. Yes. Oh, sawa basi. Wewe kula alafu tutazidi ku connect. Sawa? Sawa.